Karibu Tuzo Online. Mwanachama wa Simba wa siku nyingi toka 1992. Kadi yangu 00114. Sisi ni wazee wa Simba na wote tunaona hao ni wazee wa Simba. Tumekuja hapa au tumewaiteni ili tuweze kutoa rai yetu, muono wetu, mustakabali wa mpira unapokwenda. Mimi nakaa katika mazungumzo ambayo nataka niangalie vizuri zaidi ni rais wangu Bwana Karia. Namuonea huruma sana. Sidhani kama anapata usingizi kwa kadhia yote ya kutoka tarehe 8 mpaka leo tarehe 26. Na kila siku jambo linazidi kuongezeka, linakuwa kubwa zaidi, badala kuwa ni jambo la kumalizika katika mpira. Ligi ni mpira. Mpira una sheria zake, na utaratibu wa mpira uko chini ya chama cha mpira, sio kwenye vilabu. TFF wao wanachukua taarifa hizi au wanaendesha mpira kufuatana na kanuni zilizokuwepo CAF. CAF nao wanafuata mpira, wanafuata kanuni ambazo ziko katika FIFA. Hii ndio inaitwa familia ya mpira. Sisi wote hapa mnavyotuona ni familia ya mpira. Vile vile nawaombeni sana vijana waandishi. Si ndo ngome imeisha hivi. Ukikaa miaka 15 ofa. Nyinyi ndio mnakuja sasa. Mnatakiwa muheshimu, muangalie mpira wa Tanzania. Muutoe hapa ulipo walipoweka Karia uende juu zaidi. Kama anavyofanya rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Anatabika sana mama yule. Mara goli la mama, mara kaingia kuangalia kurekebisha kila kitu. Lakini kuna baadhi ya watu ambao wako kwenye baraza lake la mawaziri wana macho chongo. Mheshimiwa Karia katika sakata hili la tarehe 8, mimi naliita tarehe 8 mwezi wa 3, alikuwa yuko nje ya nchi. Aliporudi baada ya bodi la ligi kuahirisha mechi hii, iwe kwa bahati mbaya, iwe kwa makusudi, lakini limeahirishwa kwa sababu kuna baadhi ya watu wamejitengenezea kanuni zao. Kwa sababu kukaa na mapanga, kukaa na fito, kukaa na ngumi, matusi, vurugu, kuchukua gari ya polisi kuweka mbele kwenye gari la Simba, ule ni uhuni. Ule ni upuzi, sio mpira. Ile ni kanuni mpya ambayo tumeiona Mwanza. Tena watu hata nyinyi waandishi mnasema mbona kule Mwanza mkuu wa mkoa alimwekea gari ya polisi hawakususa. Simba hawajasusa. Simba wanataka kuwaelezeni, Simba wanataka kuwasomesheni sheria, taratibu ya mpira. Kwa sababu Simba wao ndio wenye certificate, wenye lebo ya mpira wa nchi hii. Naanzia hapo. Simba walipoamua wanachama tena hao unaona kwamba tunataka kufanya mabadiliko, tuinue mpira uwe juu. Unapotaja timu 5 au 10 katika Afrika, basi uhitaji na Tanzania Simba iwemo. Wengi walibeza. Nyinyi wengine bado mlikuwa vijana, mjakuwa waandishi wa habari. Walimbeza model. Wanachama tukafanya mikutano zaidi ya 3, lakini mkubwa kabisa tulifanya policy mess kwamba Simba inaenda katika mabadiliko ambayo yatakuwa ya uwekezaji ili mpira uweze kukua zaidi. Simba sisi tulinyonga, tulisema hivi tunataka kwenda kwenye mabadiliko. Mwenyekiti wetu wakati huo Bwana Evans Aveva, kijana msomi, alisema wana Simba mtapata hayo mabadiliko. Wanachama walipokaa wakaipelekea TFF, mabadiliko yetu sisi ni haya, tutakuwa na bodi. TFF wakasema hivi, kanuni na katiba yetu haifafanui kuwa na uwekezaji katika vilabu vya wanachama. Tupeni muda lau wa mwaka mmoja tuweke kanuni na sheria ili viwepo registered. Sisi tukakubaliana.
Leo bwana mmoja anaitwa Mheshimiwa Karia amerudi hapa, anasikia vyombo vya habari, watu wanamtukana, watu wanafanya nini, kwamba bodi lijiuzuru kwa ajili ya mechi tarehe 8. Karia alisema maneno haya yafuatayo: mpira wetu tumeuweka juu. Hatutakubali mpira huu ushushwe na watu wapuuzi, wajinga, wana desturi za kitoto. Tutaulinda mpira wetu. Mimi wananambia Simba, mimi sio Simba, mimi Costi. Lakini nyakati ya uongozi wangu mimi, klabu iliyofaidika ni Yanga. Anaongea kwenye vyombo kama hivi. Kwani wao tuliwalinda sana mimi na uongozi wetu. Sasa hapa ndio swala hili waandishi wa habari mmeliacha tu linaelewa yana. Lazima mrudi huko. Mimi nimejiuliza na watu wa Simba, umefaidika nini Yanga? Na huyu Mheshimiwa Karia anasema, kaongea kwa neno moja la Kiingereza kwamba amewalinda sana Yanga. Kivipi? Tukapata jibu, mkono unotoa na mkono unopokea. Ule mkono unotoa ndio unachukua mamlaka. Sasa Karia amefanya jambo gani? Jambo la kwanza alofanya kupitia Yanga timu ya GSM, kutaka kuwavalisha wote jezi za GSM hapa. MT Mdhamini mwenza. Kama sio ushujaa wa Mama Babla, dada yangu yule, sote tungevaa jezi hapa imeandikwa GSM la njano, ambayo sio sahihi. Alipoondoka, waliposhindwa ile Simba, waliposhinda ile taarifa ile na hakuwepo tena mdhamini, akatoa kwa zile timu mbili alizowekeza, akarudi kwa mlango wa nyuma, mwekezaji wa timu zaidi ya moja. Najiuliza kitu kimoja, Simba walipotaka kuingia kwenye uwekezaji, tumeambiwa kanuni haiongei. Kwa nini GSM anataka kuwekeza zaidi ya timu mbili, zaidi ya 3? Kanuni inasemaje? Haiongei lolote. Kwa nini wasiseme ngoja tukae tujadiliane ili tutengeneze kanuni ambayo itakuwa fair kuinua mpira wetu kwenda juu zaidi? Hakufanya hivyo. Pale ndio mafaidiko ya kwanza ya Yanga Afrika kwa Karia. Matokeo yake wamempanda kichwani. Marefali wanapanga wao. Hata mtangazaji hatumtaki Mpenja, tuletee Ngodo. Sasa wao nani? Wao bodi la ligi. Matokeo yake sasa Karia leo kila nilipokaa anatokea hata muuza nyanya kama mimi Manzese. Karia mjinga we, Karia mpumbavu. Hivyo kweli mtu wewe rais yule kafu kaupeleka mpira, ana heshima kubwa, mtu anaweza kumtukana mpumbavu? Sisi tunasema hivi, Kabudi hayawezi haya mambo. Kama waziri wa mambo ya ndani wa nchi hii aliachia magari ya polisi pale uwanja wa Taifa kuizuia Simba isiingie, basi hata Kabudi hawezi. Huu mpira bado urudi huku kwenye bodi la ligi, kwa sababu bodi la ligi Yanga mtoto wao. Simba mpira uliocheza mpaka ulofika hivi sasa hivi ni nguvu zake mwenyewe, uwekezaji, wanachama na kwa pamoja na bwana mdogo Ahmed Ally. Fanya kazi kubwa. Hao wazee mshaona hivi wanafanya kazi kubwa usiku na mchana. Ndio Simba imefika pale. Lakini light Simba isingekuwa hivi, kuwa katika umoja wao, kupambana na kucheza mpira, kuwekeza vizuri katika soka, kuwa na vijana wazuri kina Hoa na wenzie, ingekuwa balaa kubwa. Kwa haya machache, mimi napenda kuzungumza neno moja vijana wangu. Tena moja. Leo sisemi sana, jambo moja tu. Kabudi kama nataka kukaa nao amwite Musonja. Bado yuko hai. Aje uangalie vizuri hawa Yanga jinsi namna gani ilivyokwenda. Lakini kwa mimi ninavyotaka, mimi ninavyoona na wana Simba wote, kwa sababu tunaweza kuhamasishana. Kama watu wa Yanga wanasema watamwaga damu, Mchengero anaangalia, waziri wa mambo ya ndani hawawezi. Kwa hiyo tunazungumza kwamba mpira huu bado urudi huku kwenye TFF, mpira huu bado urudi huku kwenye bodi ya ligi. Mugoto leo akae hapa aseme kapewa nini na Yanga mpaka umewabeba mpaka wanashindwa kusema. Kwa haya machache, mimi napenda kutuzike. Hawana utamaduni na uongozi wa kimpira. Huu ni uhuni. Na sisi kwa taarifa yenu ni kwa muda mrefu haya mambo tumeyaona na tulikuwa tunayavumilia, lakini tumelazimika hapa leo kuja kuyasema. Na tunasema mfano mwaka 2008 walifungiwa na Sekafa miaka 3.
kwa sababu ya kutofika katika mchezo. Na fujo kama hizi zimetokea huko nyuma wakiifanyia Simba. Kwa mfano mwaka 2007 mechi yetu ilichezwa Morogoro, walifanya fujo kama hizi kuwazuia wachezaji kuingia kwenda kufanya mazoezi, watu wakavunja mageti. Mwaka 2008 hivyo hivyo Morogoro. Mwaka 2005 walifanya Arusha, the same thing. Mwaka 2010 na 2021 wamefanya Mwanza. Hivi kama wao wanatengeneza kanuni zao inakuwaje? Huu ni utaratibu walioupanga. Wameanza au huku nyuma hawaingii uwanjani kupitia kwenye milango sahihi, wanapindukia kuta. Shapindukia ukuta, faini shilingi 500,000 ilikuwa. Mpaka mechi ya juzi wametozwa milioni 10, lakini hawaachi. Wanapiga step ya pili kuzuia wenzao kikanuni wanaopaswa kuingia kwenye uwanja siku moja kabla ya mechi kwa wakati uliokuwa sahihi. Wanawazuia. Maana yake Yanga wanatengeneza kanuni yao, na kanuni hizi kwa manufaa yao, na sio kanuni hizi kwa manufaa ya mpira wa nchi hii. Kwa sababu hiyo Simba walitoa tamko tu, sisi hatuchezi, tunataka tuambiwe nani kazuia. Wamekwenda mabaunsa pale. Walijuaje? Maana yake waliandaliwa, na lile ni kosa la uongozi wa Yanga na sio kitu kingine. Hivi inakuwaje inapofika mahali wewe unamwambia mchezaji professional akae zaidi ya masaa 50 asicheze mazoezi, alafu ende akacheze mpira akaperform? Alafu nyo andishi inachangaza eti wamekaa, eti wakiingia sheria mpira uahirishwe. Hivi ndio background. Msiende kiushabiki. Lazima muangalie nini chanzo, wapi kilitokea. Si tumevumilia sana, fika mahali haivumiliki. Hivi utaratibu ndio unakwenda hivi? Hawa ni viongozi kweli? Leo wanamtukana Karia kana kwamba si Mtanzania. Lakini pia kama mtu mbaya sana, hebu rudi nyuma mwaka mmoja miwili. Huyu Karia na TFF yake ndio wale waruhusu Yanga kuidhamini vilabu vingine chini ya GSM, kwa sababu GSM ni interest ya Yanga. Hebu angalia, vilabu 8 vimetoa magoli 50, magoli yote yaliyofunga Yanga ni 58 katika mechi hizi. Magoli 8 tu ndo kafunga vilabu vingine, vilabu vyake kafunga magoli 50. Wewe unasemaje kama hakuna kupanga matokeo? Unasemaje kama hakuna kupanga matokeo? Wanakwenda kule Kigoma saa 8 wanakaa kikao, wanakula chakula, wanaboresha mkataba, saa 10 wanaingia uwanjani. Hebu niambie mandhari yake ni nini? Hivi Yanga kweli atakosa matokeo? Saa 8 ameingia mkataba, wamekula chakula pamoja. Atakosaje matokeo? Hivi ukigeuka upande mwingine ukisema hii ndio ile inayokatazwa na FIFA, unasemaje? Nyinyi mnajua juzi Mexico ile timu ya Leon ile imeondolewa katika mashindano kwa sababu Leon ni mdhamini wake na Chelsea ni mmoja, tena tofauti mabara. Hivi unasemaje hapa Tanzania? GSM anayeimiliki Yanga anadhamini tena vilabu 8 ya ligi moja. Bado hapo kuna timu ya Antoni Mavunde, bado hapo kuna bwana Mwigulu Nchemba na timu yake ya Singida. Alafu rejea kidogo, na wala nyinyi hamsemi huyu bwana alivyoiona Ihefu inamsumbua, wakatafuta utaratibu, wakaifanya imenunuliwa kimazabe wakati si sahihi, ili ionekane yani ile Ihefu isiwasumbue tena, na watu wakitaka wadhaminiwe basi waisumbue Yanga. GSM ataingia kwenda kuidhamini. Hivi utamaduni huu tunakwenda wapi? Hebu angalieni. Mimi natoa tena mfano. Nigeria Enyimba alikuwa na mchezo huu. Nigeria Enyimba alikuwa na mchezo huu. Akaviua vilabu vyote maarufu na vikubwa nchini Nigeria.
ikiwemo kina Inugu, sijui kina nani, kina Asovoko, watu ile ya Ghana, unanielewa? Vilabu vikafa. Yule mdhamini ambaye alikuwa rafiki yake Sambode Kifukwe kwa hapa Tanzania, alikuwa rafiki yake wa karibu sana, walikutana South Africa huko, wakafanya joint venture, wakafanya mambo yao, ikawa Enyimba ikija hapa kucheza na Simba, mgeni Kifukwe ndio mwenyeji wa Enyimba. Alipokosa nguvu yule mheshimiwa, klabu ya ligi ya Nigeria imekufa. Sisi tukikaa tukiziona vitimu kama hivi kina Rivers United vinakuja, tukimuona mchezaji tunafikiri mchezaji, msajili hapa uone. Takataka tupu. Na believe me or not, ligi lazima ita deteriorate. Because of what? Huwezi kuwa na chief sponsor mmoja kwenye vilabu 10. It cannot be possible. Haiwezekani. Lakini nyinyi mnafurahia, hivi nyinyi mtakwenda wapi? Na ligi ikiwa kubwa nyinyi ndio mnapata soko. Nyinyi mtakwenda wapi? Matokeo yake mtarudi kwetu sisi. Si wakati umeisha shehe. Kwa hiyo mimi kwanza mwisho namalizia kwa kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano kwa juhudi zake katika michezo. Japokuwa hii klabu inayojiita kubwa inajitahidi kuvuruga michezo. Mimi nasema mechi ipangwe, mechi ichezwe kwa mujibu wa taratibu. Na huu ni uoga. Hawajaona wapi watapitia. Inaelekea hawawezi kucheza mechi, lazima wawe na vichochoro. Kama wamekosa vichochoro vya kama kina Inonga vile na ndugu zetu wengine, hawa mabwana wanakuwa ni waoga. Kwa sababu gani? Hawawezi kucheza mechi intensively. Lazima kuwe na ujanja, ndio haya yanayotokea. Hivyo ulisikia wapi? Si mwaka jana wameahirisha mechi. Wao wameondoka saa 12. Simba wameingia pale. Sawa? Wakaguzi wapo. Marefari wapo. Wamefanya formalities zote wamemaliza. Ulisikia Simba kadai point 3? Nauliza, mlisikia Simba kadai point 3? Kwa nini asidai wakati formalities zote zimefanyika? Na mimi ningekuwa kiongozi na nafasi katika nchi, yule manager yule ningemfukuza redioni. Kama hapa nilipokaa hapa ndo ningemfukuza. Haiwezekani. Hivi kanuni inaandikiwa barua? Nyinyi mlisikia kanuni inaandikiwa barua? Manager anasemaje eti aandikiwe barua apewe taarifa? Inatoka wapi? Wakati kanuni iko wazi. Nani kamwambia afunge mlango? Manake kuna mtu mwenye mamlaka makubwa, lakini huyu hajali familia yake. Kwa sababu kazi yake ndio inayoendesha familia. Anajali matakwa na mapenzi na kuelekezwa na watu ambao hawana ueledi wa kiongozi, wa kiuongozi ambao ni Yanga. Inakuwaje? Haya, turudi pale. Simba hakupewa taarifa. Bodi ya TFF imeahirisha mechi. Taarifa zimepewa vilabu vyote. Muda wote ule, lakini kabla ya muda wa mchezo wamepewa taarifa. Hebu niulizieni yule manager, nani alimpa taarifa sasa wafungulie Yanga wakafanye taratibu za mchezo? Hivi kweli na kuingia akilini? Vijana. Manager Yanga. Sasa yule ni mtu ambaye anatuvurugia amani. Na yule ni mmoja kati ya watu waliopelekea Karia na kundi lake la uongozi watukanwe sana. Kina Mguto wamefika mahali hawajui la kusema. Sio kwamba hawajui la kusema. Wanalazimika kubabaika kwa sababu wanawaogopa Yanga. Na sio wanakwenda kiuweledi. Niachie hapa.